kila unakitazama unakizingatia takuwa umepata faida iliyokuwa ni kubwa. Ndugu zangu, tuende kwa dunia na tukimzane kuitafuta akhira kabla hatujaondolewa katika ulimwengu. Katika hadithi ya Qudsi asema Allah subhanahu wa ta'ala, ajibtu liman aiqara bid-dunya wa zawaliha, na mshangao yule aliyeyakini ya kwamba dunia itaondoka. Kaifa yasema hivi ilaika, vipi anatumizana katika dunia akifanya kwake na anashindwa kufanya yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anamshangaa, anamshangaa Allah subhanahu wa ta'ala, nani asiyojua kwamba dunia itaondoka, nani asiyojua kwamba rejeli atafishwa, nani katika kila mmoja. Sasa Allah anashangaa mtu wa namna hiyo, malaki hana usali, malaki hana akili hata kidogo. Wa ajibtu liman yahzun ala nuksan mali, nasema Allah nashangaa yule ambaye anahuzunika ala nuksan malihi, mali yake inapokuwa imepungua. Anakaa anakisemea ovyo, mali yangu kwisha, wallahi nafisika jamani, nafisika. Walam yahzun ala nuksan malihi, ama nasema kwa nini hahuzuniki kwa kupungukiwa na umri wake, umri umekwenda, hakuna alichokiangalia itakachofaa baada ya kuondoka katika mambo. Anakaa huzunika tu, mali yangu inapungua, watoto wangu wanakufa, nitakosa wa kumsaidia. Lakini yeye hahuzuniki siku inavyokuwa imepita kwake, hajafanya kazi yoyote ya kumsaidia pia umalikia. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie heri. Wa man talaba dunya la mwenye kutafuta dunia, ansaba Allahu qalbahu arba'atu khisal, nasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutafuta dunia awa kumpa mambo manne. Jambo la kwanza, hamu la yanqati'u anhu abadan, atampa kumpa sio katika milele tu dunia, kumpa inaendea kabisa. Wa shukran, na atamshughulisha Allah subhanahu wa ta'ala, hamtulivu hata katika nyumba yake, hawezi akalala akasinzia kwa sababu ya dunia. La yanqati'u anhu abadan, ama atamshughulisha kama shughuli ambazo zitamshughulisha shughuli zisizo katika milele. Kila siku yeye ana biashara hii, anachukua nyingine, kila wakati ni mtu wa kutapatapa, hajui kama ni dunia na kutapa kwake humkuti katika ibada yoyote kama Muislamu. Swala zinapita, ndipo natafuta maisha, adhana zinatolewa, ikama anasikia, anaendelea kushughulika na maisha yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema wa amalan, na Mungu atampa mipango, atamjalia awe na mipango kwelikweli. La yabluhu muntahahu abadan, na wala hakutofikia kikomo cha mipango hiyo milele. Kila siku anapanga, anapanga mpaka anakufa, ana mipango katika mipango yake, hakuna mpango hata mmoja aliyokamilisha. Mtu wa dunia huyo tutafuta akhera sana. Wafatran, kila zaidi Mwenyezi Mungu anasema wafatran, atakuwa fakiri. Mtu wa dunia atakuwa fakiri kweli kweli, la yalamu
Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kukumbusha katika hadithi ya Qudsi, ma min yawmin jadid illa yatika rizquka min indi, kila siku ukiyakuta mwanadamu wallahi nakuja riziki kutoka kwangu. Shahidi anazungumza hapa ya ukweli, riziki zinatumika waja wake na wafuata ya riziki kila siku wajauka anatana riziki, wala hajui riziki ya mipataji na bado hashukuru na wala hatushiki. Wa ma min layatin jadidin illa ta'tihi malaika min indika bi'amalin qabih, hivyo hivyo kila jioni wananijia malaika kutoka kwako, wala mizigo mikubwa walioiandika ya madhambi makubwa uliyoyafanya wewe mwanadamu, Allah anakupa riziki, lakini wewe unamshukuru kwa kufanya maasi makubwa. Tumche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wataakulu riziki, Allah anasema wallahi tunakula riziki yangu wewe, nyinyi mnakula riziki zangu, watasimu na naasi watajiuni faastajibu lak, na baada ya kuomba na kujibuni mtu wala hajasali anakaa na wazee wa Mwenyezi Mungu, riziki itapata wapi? Au anakupa madua yako ya ajabu ambayo kwa hiyo umeiomba bila hata sala, Mungu anakujibia, anakupa, Mungu anakujibia. Khairu ilaik nasira, anasema kheri zangu kwako zinakuteremkia, washaruka ilaiya salihan, na kheri zako wanaingia kwangu yanapata kila siku. Nadhani unafanya kulikweli, kheri nakupa na wewe unanijibu kwa kufanya madhambi kwenye hafu kaneha nadaula wajamanasiki. Allah mmoja kuma sana kwa wajawake, mmoja kutuhusuru, mmoja kutupa neema za aina mbalimbali. Bisal abdu anta li, Allah anasema hakika wewe mtu mbaya mno kwangu, unaniomba ninakupa, watasturu alaika sawatak, lakini kila siku na kustiri aibu zako. Wafadhihatan ba'da fadhiha, kila fadhiha na kustimu wewe na kwa nimizi, lakini watu watukawa kama wewe mwizi akutia, unakwenda kukopa mali za watu urejeshi, bado ana anakustiri. Natoka kwa huyu nalipa, narudi kwa mtu mwingine nachukua, ama anakustiri, hakuna anakuumbua, anakuacha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa hiyo. Ana astahi minka wa anta la tastahi minni, anasema wakola hawa lakini wewe hunioni haya hata kwa msaada. Leo wallahi Tabora misikiti imejaa kweli kweli, lakini wallahi Uislamu wa sana, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akafanya as-salatu jamaa kuwa ni fardhu kifaya. Swala ya jamaa ni fardhu kifaya katika miji sema yote fardhu kifaya, lakini wallahi kama salatu jamaa Allah asifanya kuwa ni fardhu kifaya, wallahi kwa Kiislamu tumeangalia amefanya swala ni fardhu kifaya
tujirekebishe Waislamu, turudi katika sirati al-mustaqim, katika njia iliyonyooka, tuachane na dunia. Na yote hayo kwa sababu ya uvivu. Watu ni wavivu, mtu analala anasahau atakufa, kama alikulala atalala katika kaburi lake, atalala kwa Uislamu. Hapa duniani tumekuja kufanya kazi, kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tuachane na dunia hii, tuangalie akhera. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم وسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد واله وصحبه اجمعين وبعد. Ndugu zangu, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rehema na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hotuba ya pili naigusia nafsi yangu na kukuhusieni tena kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Thank you.